See, oftentimes, nice, happy, feel-good messages have been preached to people and said to people worldwide. But I tell you what, we need to understand what God's word really says, because a feel-good message won't change things when there's a demon afflicting you, or a sickness afflicting you, or death in your family. We need the truth from God's word, and we need to take the time to understand it and do it so our lives and our regions and all Africa and the world can be changed and set free. Wakati mwingine lazima tufikie hatua ya kuelewa kwamba hatuhitaji ujumbe za kusisimua, au ujumbe zitakazotufanya tunukurike. Halafu baada ya kuruka pale, tunarudi tunabaki na mauti zilizotukumba, tunabaki na magonjwa yetu, tunabaki na mateso yale yale, hatujapata ufumbuzi. Lakini kuna wakati ambapo tunapaswa kutulia mbele za Mungu, tusikilize kwa Mungu ni kwa nini hali kama hizi zinakuja kwetu, ni kwa namna gani ambapo tunaweza kuondokana na mambo hayo. So we're going to look at some scriptures. Be patient, please. And we were going to read a lot of God's word so we can hear directly what God says, not what I say or any other preacher or anyone else says. You and I need to hear what God himself says so we can have faith in God, not a man, and so we can have God's victory and blessing when we choose to do things God's way according to his word. Ina maana kuna wakati ambapo lazima tufikie mwafaka wa kuelewa kwamba tunapaswa kuelewa na hata kusikia jinsi ambavyo Mungu mwenyewe anavyosema juu yetu, na sio jinsi ninavyosema mimi au jinsi wanadamu wanavyosema. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe anasema nasi, ndiye anayeweza kutuponya, ndiye anayeweza kutuweka huru, na kwa sababu ndiye anayeweza kutuweka huru na kutupa ushindi juu ya hali zote tunazopitia, basi ni vyema tutii jinsi anavyotuambia ili aweze kutusaidia yeye mwenyewe katika njia zake ambazo yeye mwenyewe amekwisha kuandaa, na wala sio katika njia zetu ambazo sisi wenyewe tunataka tusaidie kwao. So what we will do is we will open, for those of you who have Bibles, to Acts chapter 3. We'll read in verse 26. Then after we preach and teach this message tonight and study together the victory that God offers all of us over these problems, then we'll give an invitation from heaven that all of you gathered here can turn from sin, turn to God's Son, Jesus, and have God's blessing, God's victory in every area of your life. After that, we also pray for the sick and those who are afflicted in the name of Jesus, and each one will be set free. Na tutageuka tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3, mstari wa 26, ili tuone njia ambayo Mungu tayari amekwisha kuandaa ili mimi na wewe tuweze kubarikiwa ikiwa tutakubaliana na Mungu. Na baada ya pale tutashirikisha ujumbe, na baada ya pale tutaendelea na ujumbe huu, na hatimaye tutatoa wito kwa ajili ya wale ambao wangependa kutikia wito huu wa Mungu na watakaochagua njia hiyo ya Mungu kwa kubarikiwa, ili waweze kuombea wapate kubarikiwa na Mungu, na Mungu atubariki. Acts chapter 3 verse 26 reads, "Unto you first, God, having raised up his Son Jesus, sent him to bless you, and turning away every one of you from his iniquities." Mungu akasema kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Tonight we continue eternally important message. God sent his Son Jesus Christ to bless you. Na hivyo tutaendelea na ujumbe huu ya kwamba Mungu alimtuma mwanao Yesu Kristo ili abariki maisha yako. As we begin tonight, it's very important for you and for me to understand sickness is not God's will. Na hivyo kabla tujaendelea zaidi, ni muhimu kwako uelewe kwamba magonjwa sio mapenzi ya Mungu. Demon oppression is not God's will. Kutumikishwa na nguvu za giza au kuteswa kwa nguvu za giza sio mapenzi ya Mungu. People being a lunatic is not God's will. Watu kuanguka kifafa sio mapenzi ya Mungu. People dying at an early age is not God's will. Watu kufa kabla ya umri zao, yani wakufa kiwa wadogo, sio mapenzi ya Mungu. Malaria is not God's will. Malaria sio mapenzi ya Mungu. Not God's will. Ukimwi sio mapenzi ya Mungu kwa juu yako. Drought is not God's will. Ukame sio mapenzi ya Mungu kwetu. Famine is not God's will. Njaa sio mapenzi ya Mungu kwetu. Well, then why do these things occur? Na unaweza kujiuliza kwa nini mabaya basi yanatupata? The answer is one word. Jibu ni neno moja tu. Sin. Dhambi. God has said, as we've been studying, that he blesses those who will obey his word, but he curses those who will disobey.
Mungu amekwisha kusema kabisa kwamba hatawabariki wale wanaomtii, naye ataruhusu laana kuwapiga wale wasiomtii. The Bible says in 1 John 5:19, but we know that the whole world lieth in wickedness. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:19, maandiko yanasema kwamba tunajua kabisa kwamba ulimwengu wote uko chini ya nguvu za maovu. All over the world, men and women and children are choosing to disobey God and obey Satan. Ulimwenguni mwote watu, wanadamu wakubwa kwa wadogo, wamekwisha kuchagua wasimtii Mungu na badala yake wanamtii Shetani. In fact, when I described when I was a child and the person died and the witch doctor was working with the blood of the chicken, that was sin. It was witchcraft. Ninapoweza kumbuka nilipokuwa mtoto mdogo kule, nilipokuwa nasema kule Ghana, nilipokwenda kwa yule mganga alichinja kuku, akawa ananyunyisha ile damu ya kuku katika kila mahali wakitembea na jeneza. But what I did not realize, what my father and his father and all our ancestors did not realize, was that was bringing the curse that was causing sin and affliction and sickness in the village. Na walipokuwa ama tulipohusika kutenda vile, tulikuwa natenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni jambo moja ambalo hatukutambua, na wala sikutambua mimi, na wala baba na baba yake hawakutambua, ni kwamba kwa kufanya vile tulikuwa tunasababisha laana kuja katika jamii. And then when my father and his father saw that the witchcraft didn't work, they went to another form, Catholicism, of religion, trying to undo the witchcraft. Na hivyo walipoona vile ya kwamba haikufanikiwa vizuri kabisa, wakaamua tena baba yangu na hata baba yake wakaamua kuingia katika imani ya Kikatoliki, wakafanya mambo za ajabu ajabu kama za mizimu vile. But still that did not bring God's blessing, because still there were things in that religion that were still sinning against God and disobeying his word. Lakini cha ajabu ni kwamba hilo pia halikuleta baraka, maana katika wao kufanya mambo za kidini ambazo zilikuwa zinapatana na mambo za kichawi na mizimu, haikuwa ni kutii Mungu, bali ilikuwa ni kutokutii Mungu, na bado ilikuwa inasababisha laana kupiga jamii yetu. When I grew older and at 23 years of age, when I repented and got saved in Jesus Christ, I realized that God has not blessed people for their efforts in witchcraft nor in religion. Na nilipokuwa nimeokoka katika umri wa miaka 23 yaliyopita, yani maana kwamba nilitambua Mungu abariki watu kwa sababu wapo tu katika dini, hawa kwa sababu wanataja dini, bali Mungu ubariki watu kwa sababu wamechagua kumtii na hata kuacha dhambi zao. I realized from God's word that God only blesses those who turn from their iniquities, turn to his son Jesus, and live a life of obedience to God's word, the Bible. Nimeelewa na nilitambua kwamba Mungu anabariki wale tu ambao wameamua kutubu dhambi zao, wakafikia kukubali wokovu ambao Yesu Kristo aliuleta, na wakaamua kuishi maisha mapya katika Kristo Yesu bila kutenda dhambi, huko kiendelea kutii Mungu. And when I turn from the juju or West African witchcraft of my ancestry, when I turn from the Catholicism of my young upbringing and turn simply from my sin to Jesus, then things change in my life and began to change in my family's life, my father's life, and the whole ancestry. Na hivyo nilipoacha juju, manake uchawi, jina la uchawi kwa lugha ya magharibi, ni kwamba nilipoacha uchawi, nilipoachana na mambo ya kidini au mambo ya dini ambayo yanakiri kwamba najua Mungu lakini siendi kama Mungu alivyotaka, bila shaka niliona tofauti mkubwa sana, maana nilifikia hatua ya kuokoka, na nilipookoka niliona Mungu akinibadilisha, na nikaanza kutumika kubadilisha familia yetu, baba yangu na hata watu wa ukoo wangu. And for you here in the Bay Area region tonight, God also has a change for you. God's will and desire is to bless you, but it requires you choosing to turn from your sin. Na hata nyinyi mlioko hapa Mbeya, basi muelewe kabisa kwamba Mungu tayari amekusudia kuwabariki, lakini anataka mgeuke, mwache dhambi zenu ili mfuate na kumtii kama anavyotaka, ili baraka zake zianze kuonekana katika maisha yenu, na sio maisha yenu tu, hata muanze nyinyi wenyewe kubadilisha familia yenu kutoka katika hali ya kulaanika na kuingia katika hali ya kuona baraka za Mungu zikitawala ndani mwenu.